Kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga siku ya leo alikuwa pale katika kaunti ya Muranga. Ameweza kuwakosoa polisi ambao walikuwa wameweza ku cancel one of his meeting pale Muranga. Kwa mujibu wa ripoti ya Raila Amolo Odinga, anasema kwamba Kenya Kwanza inawatumia polisi vibaya kwa kuweza kuandaa hiyo force ambayo inafanya basi hao kama serikali yao kivyao ya Azimio la Umoja iweze kukosa kuweka maandamano yake pamoja na kufanya shughuli zake za meeting hapa na pale. Hata hivyo Raila Amolo Odinga amesema kwamba hatachoka kuweza kuandaa maandamano, hatachoka kuweza kusisitiza kwamba serikali ya Kenya Kwanza ifanye vyema, na hii ndiposa serikali hii ikiona mambo kama haya inazidi kumwekea vizingiti wakati anazidi kutembea kwa ziara zake za siasa za pale na pale ambazo anatetea Mkenya wa kawaida ili Mkenya wa kawaida aweze kunufaika na gharama ya maisha. Hata hivyo Raila Amolo Odinga anasema kwamba baada ya ishtaki serikali pale ICC, na anahakisha kwamba ICC itakuja nchini Kenya kufanya uchunguzi ili wale polisi ambao waliweza kuhusika kuweza kuua watu wanachukuliwa hatua za kisheria. Ni haya kwa sasa, habari zingine unazipata muda unapozidi kusonga. Kuwa nasi kila siku na kila saa.